Yaani umekuja kumbe muda mrefu hata kunigongea mlango hamna. Ugongee ni daga. Unahisi siku zote tu mtu atakuwa na mudi za kugonga gonga milango. Jiongeze, umeshaagiza maji, soma sensi nyakati. Toka chukua madumu peleka ndani. Amka. Nini shida, mbona unalala? Tatizo na kesha. Unakesha usiku haulali. Amna, macho yananiuma. Alafu na mawazo sana. Ujue kuna mwanamke nilikuwa namchotea maji. Yuko nyumba ya juu hapo mjengoni. Lakini kile kisichana kilipagawa na mimi kikanitaka kimapenzi. Sasa kilichotokea nikafumaniwa na dada yake. Sasa yule dada yake alinipa matisho kiasi ambacho mpaka sasa hivi nina mawazo, kwa sababu kwenye matisho alinitishia mpaka polisi. Sasa kama unavyojua polisi, ukitoka ukiingia unaingia bure, ila kutoka unatoka na hela. Sasa na mimi sina hela, nitatoka na nini? Ni pale nitaingia, alafu kutoka mimi ndo nitatolewa kitu. Na nitatolewa nini zaidi ya milinda? Lakini mimi sidhani kama mtoto wa kitajiri anaweza kukutaka wewe mchota maji. Sidhani. Kuchota maji na mambo ya utajiri na usikana nini? Kwani kitandani kama unachota maji upande, upeleki moto? Wewe vipi, mbona unafananisha mapenzi na mambo ya ajabu wewe? Sasa sikia. Hapa naenda kuchukulia raundi ya pili. Nachotaka ni hela iwe mfuko wa manyoya. Sikopeshi, leo nimechanganyikiwa. Sikopeshi, yani leo ni keshi. Ya leo kali. Makubwa. Hivi Juma, sasa hivi kwa nini umebadilika? Nimebadilika kivipi? Labda ubize, tuna kazi, si unajua. Mambo mengi, afu mimi mambo makazi yangu mengi, mara usingi nimeenda mkoani huko, mambo ya zege. Kwa hiyo wala usijali, mimi niko vile vile tu. Kwa nini jana usiku nimegongea mlango hujafungua? Jana uligonga? Uligonga muda gani bwana? Mbona kama una usiku niegonga usiku hujanifungulia kwa nini? Sema kwa sababu nasumbuliwa na macho, kwa hiyo sijasikia. Sinajua tena. Macho na mlango vinahusiana nini? Macho na mlango vinahusiana nini? Eh? Sasa hivi nakutumia SMS, yani unajibu unavyojisikia, yani unajibu. Yani sio kwa wakati kama zamani, nakupigia simu sasa hivi haupokei. Mara, yani hivyo. Yani in short, yani mimi sikuelewi. Anyway, ila mimi sijabadilika. Sema ubize tu wa kazi. Alafu kazi zangu hizi za mambo, mara nimeenda Morogoro kumimina zege. Yani mambo hayaeleweki. Kwa hiyo usiwaze sana. Mimi naamini tutaishi vizuri. Ungeniambia unaumwa masikio. Sasa macho na mlango vinahusiana nini? Kwa hiyo umekasirika. Nimechukia. Nikikutumia SMS sasa hivi au yani in short tu, yani mimi sikuelewi. Nikikutumia SMS unajibu kwa kujisikia. Nikikupigia yani unapokea au saa zingine yani haupokei. Yani mimi nashindwa kukuelewa. Sio Juma wangu ninayemjua tangu zamani. Wewe sasa hivi umebadilika na sikuelewi. Sasa unaniita wako na umeolewa. Ni daga. Umeolewa na unaniita wako wako. Lakini ujue sasa hivi naishi kwa wasiwasi, kwa sababu mume wako miezi hii watu walioenda Kongo wanaanza kurudi. Kwa hiyo naanza kuishi kwa mbali mbali. Sababu yule mzee akinikuta pale ataniua. Angalia mtoto ulivyonona hivi. Wewe unajua ameweka nini? Sema mimi nabahatisha tu, kwa sababu kwetu nimechimbiwa dawa. Mimi nimetoka Mlalo Tanga, silogeki. Ila kwa sababu ningekuwa sio mimi ningeshapotea. Hawezi kukuacha kizembe. Lazima kuna dawa kakuwekea wewe. Ndio maana mimi sasa hivi nacheza mbali, Na wewe anza kucheza mbali. Mume wako saa yote akitukuta tutasemaje? Kuona mofia mume wangu. Kuhusu mume wangu, yani mume wangu hawezi akaja da asiniambie. Sijui unanielewa. Yani kuhusu mume wangu ondoa shaka kabisa. Mume wangu hawezi akaja da asiniambie. Ila usijali, tuko pamoja. Yani kwenye swala hilo tuko pamoja. Huka pale unakaa bure, haulipi kodi, haulipi umeme, haulipi maji, unakaa pale kwa mgongo wangu. Sasa ningeneka. Tusije tukalaumiana. Sawa?
ila kamenona jamani. Hivi hao wanawake wanakuwa na akili gani? Hivi mwanamke kama yule kanunuliwa underwear inamtosha kabisa na mume wake. Bonge la underwear la kubana shepu, lakini bado anataka muuza maji ilaga. Kisamu. Wewe tena. Samani bosi. Samani bosi, nilikuja kumuulizia yule rafiki yangu. Emu, sija kwambia ujielezee. Na kuuliza wewe tena hapo kwenye mageti ya watu, nilikwambia nini? Kwa sababu mda siku ile ulivyotufumania kweli, ulikuwa unaongea maneno ya ukali sana. Sasa mimi nilisalimika, lakini wasiwasi wangu yule ndugu yako yule ambaye ndo mdogo. Huyo ni nisikilize. Huyo mpumbavu mwenzio unamuongelea hayupo humu ndani. Kaenda wapi? Nimeshamrudisha kwao muda mrefu tu. Sijui unanielewa vizuri. Hayupo. Sawa eh? Maana hata humu ndani kwangu wenyewe nilimpa tu hifadhi na mwanaume wake. Mwisho wa siku alichonifanyia nyumbani kwangu akaingia majambazi. Hao wenyewe walikuwa pumbavu tena na mwanaume wake yenyewe jambazi vile vile wakawashirikiana na ushenzi wao. Tena na wao unakuja hapa yani hivi. Nyinyi vijana wa kimaskini mkoje? Eh? Unatudharau. Lakini mimi nilimwambia ndugu yangu, mimi nimekuja kufanya kazi, achana na mapenzi. Yaani unaletwa kwenye nyumba ya mtu, fanya kazi. Unaleta tamaa za mapenzi. Hivi una akili sawa sawa wewe? Au unataka sisi tuonekaneje? Unaajiliwa kwenye nyumba ya mtu. Mtu anakuja anataka kukuajili. Hivi mnataka tuonekaneje? Lakini sio kwa ubaya, lakini ila mimi nilikuja tukumuulizia rafiki yangu, ila nisamee ndugu yangu kama nitakuwa nimekukua. Sitaki kukuona. Kama kazi nilishakupa imekushinda, sitaki kukuona. Maji nitatafuta vijana wengine wanichotee maji. Bas, nikosi nifanye kitu kibaya zaidi hapa. Kitu gani utafanya? Nikuza kwangu, ondoka kwa amani. Ukirudi tena nitakachokifanya tusilaumiane. Ah, wewe labda utumie hela, lakini kwenye swala la ngumi, mimi kwanza nabeba dumu nne uta. Nenda. Ila utanikumbuka ujue. Nenda, nitatafuta watu wengine kunichotea maji. Nenda, nimekuambia sikutaki tena kukuona katika nyumba yangu hapa. Toka. Hakuna mtu anayefika kwenye bomba la serikali. Nenda, nenda. Ah, utanikumbuka. Sababu na nyumba za watu. Yaani mda huu unaongea na hapa libidi ushaondoka. Sitaki kukuona hapa, sawa? Tena iwe mwanzo na mwisho leo kukanyaga hapa. Lakini ujue maji yanakuaga shida. Tumejicho yupo bwati. Nenda. Jumatajali jumamia yusho. Ugonvi na yeyu mte jumajicho jumae. Pipi lakini jana wewe walikukosa kosa maana. Wewe, mimi ni mjanja wewe. Sasa goja ni kwambie sasa jana. Jana ile tu asikali anakuja hivyo anataka unizunguka. Mimi si nikatulia. Alafu wanakuja wanania, kulikuwa kuna limfuko pembeni pale. Si nikalichukua nikalisogeza. Alafu anakuja ananiuliza sasa, namwambia ngwangaloka baba. Akajua hili nilisukuma kutoka busha lina chochote. Kumbe ndo nikawa ni wameondoka, nikapita nikaondoka na kuondoka. Ndio nikawa nimepona. Bwana nilipita chocho fulani hivi ili naingia na ruka ukuta. Ehe. Napoenda kudondokea kuna jamaa alikuwa anamwaga uchafu akanimwagia machoni bwana. Ehe. Sasa nikaweseka kidogo, sunaelewa mambo yetu. Ukachanganyikiwa. Changanyikiwa lakini nikafanikiwa nikatembea. Ndo hivyo hivyo tu ndugu yangu, unajua haya makazi, ukijifanya wewe mjuaji, watu wengi wanakushutukia. Yaani kweli. Na vipi kuhusu mkuu, na taarifa naye? Mkuu. Unajua mkuu, jana pale tulipokuwa benki, si tulikuwa wote? Tukawa tumegawana. Sasa pale tulipomaliza kufanikiwa lile jambo letu, mkuu akawa ameondoka njia yake na mimi nikawa nimeondoka njia yake. Sijapata hata mawasiliano naye toka jana. Hey, mpaka sasa hivi, ila nahisi naona tu yuko salama kwa sababu tulitoka tu vizuri wote. Sasa hivi jamaa. Jamaa yule nimemkuta. Ndugu vipi, umefuata nini? Yani si yule, si ndugu yangu yule, ndugu yangu juzi. Sasa ndo alikwambia unakuja mara kwa mara. Hapa ni kazini kwake, kwa hiyo mimi kuja sio haja sana. Wewe sikiliza wewe. Usizungumze kama vile unajinadi, so haja sana. So haja, hivi kumbe amefikisha raundi mbili anakuja.
Leo siku ya pili. Sasa sikiliza. Kama umefikisha raundi mbili unakuja hapa na wakufanyi chochote, mimi nitakutoboa toboa. Na tutakutoboa wewe, mtoka. Toka. Kwa hiyo brother hayupo. Toka hayupo. Na hebu toka, toka. Hebu toka huko. Kwa hiyo mimi ni yule ndo. Tumajicho yupo but siombe umvuruge yeye. Tumetajali tumamia yusho. Ugomvi na yeye mwete tumajicho yumae. Tumajicho kiliana juma na kitani kiskiba